Hove wa to mire tu siaroi, no yo ki me nyama de na maguito, na mare idri tu ra gerera, idoli maya tu. Tuombe ili uipe kabisa. Huyu ni mtu wa Mungu. Si huyu ni mtu wa Mungu? Unaona venye ana
ya kazi. Vaina wanaitwa ya jeso. Samiru kutieta uhoya ya drama uluke. Deguo. Nanikia uka, samindu we muhunji, samiru we muhunji ya. Deguo. Nanikia uli lakua, natu kutuka takai mono. Amen. Nandia te kendo kuhunji ya mono. Amen. Natu kutuka na ibe. Deguo. Nikita kwa mesi ke lakua ya tunaga. Amen. Mamanya stiru, ilu tu matikari magai. Oh yeah. Nanitu kutuka takai. Pado mwadhani ya kuhubila mehia madoze. Deguo. Ona maulumo ya toneka. Jesu de kwata kumenya. Yes. Takameyari kiko kinya. Nikuhubila kuhubila. Oh yeah. Nikita tumu tukate. Amen. Amen.
Ulira ithu wa Joni makofi mega. Amen. Etago ithu wa Jetani. Etago wa gaceri. Wa gaceri tani. Oh yes. Mwana Kristo ya ni muthaka. Ye mwana ke. Amen. Soke Shaitani atidi yake muthumbura goku. Shaitani ni mohote. Na ni andu wa Ngai. Menye mure tungatagira Ngai. Amen. Ni andu my brother. Praise God. Amen. Okay. Tutago wa ino. Mudo woke ina mwono na Uganda. Okay. Wa ino. Kana ime ina wacho. Okay. Na guwa ando wa hai. Lulu ndani kwa cha mwono. No. Madhaa marare hoka madhaa mehori. Diata wa ina wacho. Kinoza iti chuta. Mwato mwono ku. Sasa my mentor. Amen. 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 Sammy Rongo is my mentor. Oh. Yes, I'll mentor you. You mentor Thank me. You. Okay, and from today, Sammy Rongo, I promise you that I'll be attending church in each and every given day, God given day, okay? Amen. Sammy Rongo, what are you there? Sante. Eh? Hare for the day. Hare for the day. I'll be attending church in any given day, God's day. Sasa. No. Mother Mary Matatuma, Mama Zosa Kalaneka, Siganona, Tama Mono, Kutisti Monoko, Shamanoko, Pio, Ewa Jesu, and be my mentor, as I know you, Sami Roku, as I'm my mentor. Thank you, love you, and give you, sir. Amen. That can be Shabbat. Amen. Jina naitwa Tom ama Papa Njoki, lakini kutoka leo nitakuwa namtumikia Mungu, na nimeamua kutoka leo nitakuwa nafuata mambo ya Mungu na nitaamua kutumikia Mungu kuwa mtu wa Mungu kabisa, na nitanyorewa ndio nifuate Mungu. Amen. Leo nimeokoka, nimempenda Mungu. Nitamtumikia Mungu wakati wa maisha yangu yote. Wacha sitasema kitu, wacha Mungu aniokoe, niendelee kuongoza huduma wake. Tutienda kumi ya mahana, atenoha ni madwika aje.
Yes, this is the motive of our Kua. On another Makuila, you may make my kids in time. Imagine, no one can come with that. My brother, I am sure that I have a twin. I don't know what I'm saying. Anyway, can you go to the hotel? I had a mommy and a comedy.